Leo ningetaka kuangazia shuja fulani wa wiki. Amenifresha sana na nimeona ni vizuri nikuje niongee stories zake. Ni jamaa fulani ameni challenge sana kwa sababu ameweza kuimpregnate a lesbian. Na pako lesbian sasa hivi as I speaking apata paka mtoto, which is not a joke. Kuingiza hawa watu waone light is not a joke. Ule shujaa tumempea mkono kwa yale yote ameweza kufanya. Kuongea tu kweli, hii kitu imekuwa serious sana na hii Kenya. Yani unapata lesbianity na homosexuality imeenea sana Kenya hii. Ni vizuri sana tujiulize, hii kuna generation fulani inakuja, hii generation inaitwa generation Z. Sikusema ati kitambo huko kuna hizi vitu, lakini this time around imekuwa rampant sana. Yani hata waogopi tena, wanajianika hadharani, hawaogopi. Imefika place wanajadvertise kila kona. Na hii kitu inifreshi kabisa, ni vizuri tuiongee. Sasa hata ushuja wangu wakati nimeona ati ameweza kufanya kitu kama hiyo, kwa sababu this lady alikuwa anauza once and spirit ile place nilikuwa naishi. Amesumbua sana, amechanganya wasichana wenyewe sana. Kumbe alikuwa apate jeshi moja ya nguvu. Enye imekuja ikajaribu at least kumuonesha njia, ikakuja kumuonesha uzuri wa shamba la miwa. inakaa funny but it's not a joke bana. I was surprised kuona huyo msichana akiona amebeba mtoto wake msichana. Nikuona at least kuna mwanaume ameweza kazi mzuri. Si rahisi kuchincha watu mindset yao kwa sababu wamekuwa wengi sana. Na by the way, there are many men wenye wanajificha kwa marriages, at the same time wanaenda huko nje wana wako na partners wao gays, and then there are many women wenye wamejificha kwa marriage alafu huko nje wanaenda wanapata na wasichana wengine, wanaenda wana mess up matakoje na relationship zao. Now ni vizuri tujue hii kitu ni demonic na lazima ikemewe kabisa. Na niwezekane kutukua na shujaa wengi hawa wenye watakuja kubadilisha hawa watu akili, kwa sababu si kawaida kwa mwanaume. By the way, anapataje pleasure kwa mkundu? Hii kitu disgusting. Mkundu utafikaje ikuwe sasa tunitapata pleasure? Ipatia pleasure mwanaume? Hapana, lazima tuongee ukweli. Hii tabia lazima ikome na maisha iendelee venye inastahili. Na by the way,